Hassan Deri, kijana wa miaka 17, hakujua hata siku moja angeishi maisha ya kusononeka baada ya kupata ajali ya kulipukiwa na kipulizi cha migodi mdomoni mwake. Masaibu yake yalianza akiwa darasa la 4, shule ya msingi ya Juhudi. Asiweze kurudi tena shuleni kuendeleza masomo yake. Hassan aliachwa na majeraha yaliyosababisha kutoweza kuongea na hata kushindwa kula chakula. Akachukua kifaa kile, akaunganisha mawaya na bulb na mabetri hizi za Evered kuku. Bas, dakika ile alipogusisha kile kifaa, ile waya na mdomo wake, ndio kifaa kikamuharibu, kikambomoa mdomo wote. Kwa sasa anachoomba ni msaada wa kumwezesha kufanyiwa operesheni itakayorekebisha mdomo wake. Imembidi babake Hassan mwenye watoto 7 kuuza mifugo na mali kugharamikia matibabu ya mwanawe. Wakati wowote ninaweza pata usaidizi kupitia kwa vyombo vya habari ama kwa njia zozote zile, kwa sababu imekuwa sasa hata mimi mwenyewe pia uwezo nimekuwa ni mchache kipande wangu kwa ile kazi ambayo nimekuwa nayo kuhusu yeye. Maishani mwake imekuwa ni kubwa, na istoshe si yeye peke yake, yeye yuko na shida zake zile za magonjwa, na kuna ndugu zake vile ambao wako shule wote wanamtegemea. Na licha ya umiliki wa tembo hizo kumtekeleza mwathiriwa, Mitanze anashukuru madaktari waliojitolea kumsaidia katika matibabu, huku akigaramikia masuala ya chakula, kitanda na hata dawa. Ambao madaktari pa wale ndio walimuendeleza na matibabu mpaka kufikia sasa, yali matibabu yake ni kama ambayo yanaenda ya kiwa mwisho. Kile kilichobaki ni nitafute mbinu za kwamba kijana huyu atamaliza vipi matibabu yake ikiwa hali yake bado haijakuwa nzuri. Hassan sasa amesalia kufanya dua ya kupata wafadhili wamfanyie upasuaji na aweze tena kukaa darasani. Frederick Kaike 24, Jaribuni, Kilifi County.